Thirikari kugerera ministry ya migunda ni matanyete kuhukia mathina megi mainie na migunda na maria makoretwo makirehe ngahiha kundu gutiganite guku bururi-ini. Mutaratara uyu urerikana gukinyanirio ni thirikari ya Kenya Kwanza na njira ya uheani wa title deed. Ũndũ ũrĩa wĩranĩirwo kũgacĩrithio nĩ ministry wa mĩgũnda na waki wa manyũmba Sakaria Njeru. Lililo tuleta hapa ni jambo la muhimu sana katika serikali hii ya Rais Dr. William Samoei Ruto. Anasisitiza umuhimu wa kuwajali watu ambao ni wa hali ya chini. Minista aletio uhede ya uheani wa title deeds 1200 kuri mathikuo ta aria maikaraga gicunjeini kia mugunda wa eka 161 kaunti-ini ya Kilifi. Na wakati tulipokuwa tukipanga mpango huu na mipango mingine ya kupeana haki miliki, tukaona ni vizuri tuanze na hapa Maweni ambapo squatters wamekuwa wakisumbuka kwa muda, na ili ikue dalili tosha kwa wote ya kwamba yale ambayo rais anasema anatimiza. Kwa hivyo tuko hapa leo kwa sababu ya kutimiza ahadi ambayo rais wetu aliweza kutuahidi wakati alipokuwa akitafuta kura. Akiali ya lima weni na mtoa pa kaunti-ini ya Kilifi, minister wa migunda ni ugete ate, mitaratara ya gutigirira ate ni kwagia na wigwatiri wa migunda kuri aria matari na uikaro. Na mahali kote kwingine ambapo kuna watu, hasa squatters, ambao wako huko na wameishi miaka mingi na wajawahi pata hakimiliki, kama serikali kuu, tutashikana na National Lands Commission, tushikane na county government kuona kwamba haki ya kila mskwota imeweza kutimizwa. Oho ni ugete ate, uheani na unyagia wa title deed, ni kionerelia kia ate, mathina mama dhikuota malorete kuhukio kaimana. Vile serikali hii iliahidi, tutaona kwamba tutaweza kutimiza na kuhakikisha ya kwamba wananchi wote ambao wanaishi katika hali ambao ni hali duni, maisha yao yameweza kuboreshwa. Kilifi Otera, mohoro ma Kiheo TV, jitagwo Wangui wa Mukulani.